Umeona mtoto alipo ajinga? Anakuambia hata tukiwaendekeza watu tunakuambia watakuja kutupanda hata kichwani. Mimi nakwambia nimetoka nao kule nikimbizana nao. Watu ni wapumbavu sana. Unajua imekuaje? Unajua kuaje watoto? Mungu ana tabia mbaya sana. Kweli tena amini. Eti mimi niko nachota maji hata kama ingekuwa ni wewe. Nachota maji nipeke nikafue nguo. Eti wao wanachukua yale maji wanamwaga. Kiasi kizunguka hivi na sasa niki mama. Nao nifanyia matukio kumbe ni wale watoto. Ah, ndio naromba. Angalia sasa. Mbaya mnadondosha na simu yako. Sasa wewe ni muuni. Eti. Angalia mpaka nimedondosha simu yako. Sasa hapa cha kufanya. Wanapokana hapa jua. Naomba tushirikiane mimi na wewe twende mpaka hiyo simu wailipe. Ajavunji. Twende. Nishika hivi ndugu wangu. Nani? Twende wote basi sivale. Mimi napafahamu kwao. Twende. Nyoko. Nyoko. Ni madogo nyie.